Kwa jina naitwa Kenneth Kimathi Kaburi. Hapa ni Githurai 45. Mimi nafanya kazi ya KeyCutting. Tuko na 2 years eh. Niko nafanya KPLC. Lakini katoka juu. Mshahara hakuna. Unaangalia hii kadrama. Eh? Unajua nini iko hapo ndani? Usinguo. Na funguo zote ziko hapo ndani. Acha nikwambie, funguo moja ni shilingi 100. Hapa niko na funguo zaidi ya 500. Hiyo ni kisanga. Hii na nijipange kwanza address. Mimi si nijiandike mimi. Hii nimejiandika. Unaona asubuhi nikiamka kuna mahali inaweza enda kutafuta. Watu wanakuja kutafuta hapa. Wananitafuta niwasaidie kwa KPLC. Nacheka. So, story kama hiyo kuniambia ati huu nitaandikwa tena. Hakuna. Kale kaduka ni kangu. Hiyo ndio ofisi yangu.